course ni tuanze na tukio moja kwanza la kadi njano ya pili ambayo alipata Diakite. Of course ni kadi ya njano ambayo alikuwa anastahili, na sijui kwa nini alifanya vile, kwa sababu alikuwa anafahamu kwamba tayari ana njano. Then Kibwana alikuwa anafanya movement kwenda mbele, tayari alishampita, lakini mbele yake kulikuwa na mtu mwingine ambaye anaweza kufanya kitu. Sidhani kama kulikuwa kuna haja yeye kuweza kumvuta yule mchezaji na kujisababishia njano. Unajua, tunapozungumza kwamba unapokuwa mchezaji mkubwa unatakiwa kuwa na hiyo mentality kubwa. You have to remember kwamba mimi tayari nishacheza foul ya kwanza na njano, sasa hivi natakiwa kuwa kuplay smart ili nisipate njano nyingine ambayo naweza nikapelekea kuikost team pia. So nini kimetokea baada ya hapo? Azam, I don't know Ibenge wanamlipa shilingi ngapi kwenye ile timu, lakini kama wanatakiwa waongeze mshahara. Yes, yani kuna namna. Kwa sababu gani Jessica? Iangalia Azam ilivyokuwa inacheza baada ya kutokuwa na mchezaji mmoja pungufu, licha ya ubora wa Yanga ambao uko nao, lakini walikuwa na struggle. Na hapo Ibenge kaenda kuwainua wachezaji ambao walikuwepo kwenye timu B, hatukuwahi kuona kwenye michuano mikubwa ya ligi kuu. Hicho kitu kwenye timu kubwa Simba Yanga hakuna timu hata moja inajeuri ya kufanya hivyo. Kwenye michuano kama ile, mashindano serious, unakutana na Simba au Yanga, una opt kuwapanga kina naanguka wale, yani na wale wakubwa ambao wanakupa matokeo wapo. Hakuna timu inaweza kufanya hivyo, lakini Azam, maana usisema tu hivyo, kwa sababu pia tukiangalia kwa upande wa Yanga wachezaji wake ambao walikuwa kwenye timu ya taifa wamecheza, amecheza Baka, amecheza Jobu, amecheza Mohamed Hussein. Kwa hiyo maana yake unawapa kongole Azam na namna ambavyo mwalimu ameibadilisha timu mpaka kufikia sasa hivi. Lakini pia baada ya kuonekana kwamba wao wanaweza kudhibiti mchezo na tempo ya Yanga, kuhakikisha kwamba tunaenda 120 pengine mpaka changamoto imekuwa je penalty. Ile ndio ilikuwa plan ya mwalimu baada ya kugundua kwamba ishakuwa ngumu siweza kuwafunga na tuna mchezaji mmoja pungufu. Kwa hiyo ni red card halali ambayo Diakite ndo alisababisha mwenyewe baada ya kukubali kupata njano nyingine ambayo haikuwa na umuhimu. Tukio la pili la hovyo kuwahi kuliona ni tukio la Ibrahim Baka. Yalipenda kabisa. Of course, waamulize Magunga, tulikuwa tunaangalia mechi, nilitoka kwenye room ya kuangalia mechi pale TX. Nilikuwa na ghadhabu mno, na hii ghadhabu inanikumbusha pia kwenye mechi ambayo Azam wao walicheza dhidi ya Simba. Shamu Karabwa alifanya rafu moja ya kishenzi kabisa kwa kutokea. Nikasema no, mpira hauchezi hivi. Lakini pia leo Baka, top defender, umecheza huko Afcon, watu leo wanakupa credit, unakuja kuharibu credibility yako kwa sababu ile ni story kubwa. Okay, pale unajua mpira ni mchezo wa kugasiana ili mtu akutoe kwenye reli. Mnataka kushambulia kona, Azam wana defend. Mimi kwamba mkwepe mtu anakugusa ya kuchezea foul, bado mpira haujapigwa, unageuka na mpiga mtu Pepsi kama ile. Unaweza kumuua mtu uwanjani. Unaelewa? Yani kuna maisha baada ya mpira. Yani kwa nini waoneni huruma? Mimi nimeshangaa. And then alishafanya ile kitu kwenye ligi kuu akafungiwa. Amekuwa na trend ya kucheza kwa kuwachezea wenzake vibaya. Kwa hiyo alikuwa na nidhamu. Definitely, na alikuwa anastahili kupata red card. Moja kati ya dhambi kubwa nimewahi kuziona kwenye dunia ni yule kuendelea kubaki kwenye ule mchezo kwa dakika zote. Kabisa, alistahili kutoka. Of course, okay, mwalimu hajaona, kocha, referee hajaona. Umeenda kwa msaidizi naye hajaona. Nyinyi mnafanya nini? Yani wote wawili hamjaona. Yani nyinyi mnafanya nini sasa? Hamko active, si ndio? Hamko active. Ukiangalia mwamuzi labda alikuwa ameconcentrate kule kwenye foul, lakini Kibendera pia anafanya nini? Unajua alikuwa upande wa huko ambako Ibrahim Baka yuko mbele. Alafu nyuma yuko mchezaji yule kageuka nacho. Sawa. Kwani naye aliconcentrate kuangalia wenzetu sasa wale concentrate wapi? Yani nashindwa najaribu kutafuta namna ambavyo pengine wameshindwa kuliona lile tukio. Sio kwamba eti natetea kile hicho. Na kuelewa. Yani unajaribu kuvaa viatu vyao pengine kwamba ilikuwa hivi au ilikuwa hivi. Lakini the end of the day kazi yao wale ni kutafsiri sheria 17 kwa ufasaha. Haijalishi uliona ukuona, ni kama ambavyo unaweza kumwadhibu mchezaji kama alifanya kwa makusudi au kwa bahati mbaya. Tunaangalia intention. Kwa hiyo pia unatakiwa kuwa makini. Kwa hiyo okay, kama hamjaona afu matukio kama yale yanatokea mengi, si mtu anaweza kafa uwanjani na nyinyi mjaona. Na pale wameinufaisha Yanga. Yes. Unaelewa? Wameinufaisha kwa sababu ilibidi wa balance. Atoke na huko kuna mchezaji alishatoka lakini kawa hivyo. Lakini tukio lingine pia kwa hao marefa. Penalty ni halali. Sawa? Inapigwa golikipa anatoka kwenye mstari amuoni. Na sio tu kutoka peke yake, hata wachezaji wengine walikuwa wameshaingia kwenye box. Na hapo walikuwa wameconcentrate wapi? Kwa sababu tukio la msingi ilikuwa ni penalty. Concentration yao ilikuwa wapi? Wanatuharibia mashindano. Hao marefali wanatuharibia mashindano kwa sababu kanuni pale ile penalty itakiwa irudiwe. Yes.
kwa sababu golikipa katoka kabla kapunguza goli kamtisha mtu. Sijui unanielewa? Mimi kuna rafiki yangu leo hapa yuko nje alikuwa anaifuatilia ile mechi. Ananitumia ni mtu wa nje pia. Ananitumia ananiambia what is this? Nikamwambia football. Anambia marefa ndio maana hawezi kuja kuchezesha AFCON. Sijui unanielewa? Alikuwa anaangalia. Ananiambia hiki ni nini? Nikamwambia ndio mpira. Kwa hiyo kwangu mimi sijapenda matukio na ni matukio ambayo wakati mwingine unaona kama ni uzembe. Hatupaswi kufanyisha hivi. Yaani Azam takiwa kuwepo na hiyo fair. Na kwa bahati mbaya Azam ndo anaangukia na kutobebwa na marefari. Sijui unaelewa? Kwa sababu kuna muda anapuyango. Unaweza kuona kama ni wanafanya makusudi. Anzeni kwenye matukio ya changamoto walikuwa penalty. Leo watu ambao walinisikiza kwenye Cloud Sport nilisema kwamba Azam ni favorite kinyume mchezo. Watu hawakunielewa. Lakini kama unajua football angalia tactical awareness ya wachezaji wa Azam, approach ya mwalimu ambayo alienda naye kwa kusa wachezaji ambao ni key players. Pale nyuma wamecheza hamna Fuentes, hamna Yolo, hamna Mwikenda, hamna Pascal Msindo, hamna Faisal. Nyinyi wachezaji waliotoka kwenye AFCON wamechoka lakini wamevushwa kwenda Pemba, sio Zanzibar. Pemba, yani unafika Zanzibar pale unaondoka tena unaenda Pemba. Umeenda kucompete na Nzeni mmeshindwa kuwafungua ndani ya dakika 90. Kwa hiyo ni changamoto pia na pia unapata majibu kwa upande mwingine kwamba Yanga bado pia nayo inatengeneza timu kuwa bora. Bado hawajawa vizuri kabisa na tunayo nafasi nzuri ya kuwazungumza. Leo nataka tuangalie baadhi ya mambo ambapo kesho tutaizungumza mechi kwa uzuri sana. Lakini pia Maxi Nzengeli ndiye MVP wa mashindano wakati Aishi Manula ndiye golikipa bora wa mashindano, Japhet Kitambala bora ndiye mfungaji bora wa mashindano. Hizi ni tuzo tatu kubwa ambazo zimetolewa kwenye michuano. Wengi wakioji mbona awe Aishi Manula ndo golikipa bora kama Abutwalibu Msheri amecheza michezo yote bila kuruhusu goli? Basi endakiwa tujue kanuni ulizotumia, lakini kiuhalisia tu napata hata shida kujibu. Msheri nafikiri alistahili kuchukua hiyo tuzo. Msheri alistahili kuchukua. Na katika kitu ambacho huwa spendi sana ni kubalance vitu. Unahisi kama wamebalance? Huwa anatafuta sana kufanya mzani ukae sawa. Lakini kama nikiangalia vizuri Aishi Manula amecheza game ambazo amefikiwa sana lakini ameokoa zaidi. Hata leo pia ukiangalia hata shots on target ni Yanga wanazo nyingi, Aishi Manula amefanya saves za kutosha. Hiyo haiwezi kuwa ni moja ya sababu ambayo inaweza ikawa imempa hiyo tuzo ya golikipa bora mashindano. Kwamba na wenyewe wamefanya kama kile kilichofanyika Italia msimu juzi kama sikosei. Unaangalia golikipa amefikiwa mara ngapi na saves ngapi ambazo amezifanya. Kama atakuwa ameangalia hilo it's okay, lakini bado Msheri naamini alistahili kuwa pale kwa sababu Msheri kuto kushambuliwa sana pia sio kosa lake. Ni timu ambayo yeye anacheza. Timu ambayo inacheza na pia game management ya timu inakuwa nzuri bila mpira na inamtengenezea urahisi pia kuwa comfortable zaidi kwenye eneo analolitumikia. Kwa hiyo tupunguze, of course ukimtaja Aishi nafikiri Aishi ni performer, amperform vizuri sana kwenye hii michuano. Na ni kama nawakumbusha watu Aishi ni mchezaji ambaye ni wa kiwango cha juu sana. Aishi si aina mchezaji ambaye anatakiwa atumie mdomo kujieleza kwa watu yeye ni golikipa wa aina gani. Yaani sio golikipa kwa hapa. Wallahi anajua kudaka. Hapana, ni muendelezo tu wa kwamba hakuna wasiwasi. Na kwenye maisha kuna vipindi vya mpito. Kila siku anawakumbusha watu kwamba wachezaji pia wanapitia hivyo vipindi vya mpito. Kwa bahati mbaya sana hawezi kuomba interview hapa au hawezi kupiga simu hapo kwenye kipindi akasema jamani mimi sasa hivi napitia kipindi 1 2 3. Vitu vingine vya kifamilia ni sana wewe Jessica au mimi. Inawezekana changamoto za kifamilia lakini nikija hapa siwezi kuzielezea moja kwa moja kwamba bwana nina matatizo 1 2 3 kwa sababu naye muelezea naye inawezekana matatizo mengi zaidi kuliko hata mimi, lakini jambo la msingi anatukumbusha kwamba daraja lake ni la juu sana. Aishi akiwa fit hakuna golikipa ambaye anaweza kumsumbua Aishi kwenye kosi cha timu ya taifa wala kwenye ligi yetu pia inawezekana kwa kuna ushindani mkubwa kwa sababu Aishi amewahi kuwa golikipa bora kwenye ligi yetu kwa misimu takriban 5 mfululizo.